tu wa chini. Wewe si una Mungu. Sasa unashinda kwenda kumuuliza Mungu kwa hili ambalo nimelisikia Mungu linaukwenda. Tatizo mmekuwa wavivu kuomba. Tatizo mmekuwa wavivu kuomba. Kila jambo mnalolisikia washirika wanalisema sema, mnaenda kulitungia ujumbe, alafu mnakuja kutudanganya ni ujumbe kutoka mbinguni. Mnakuja kutuongopea eti ni ujumbe wa Mungu. Wapi? Mnakuja kutudanganya ni ujumbe wa Mungu. Ujumbe wa Mungu. Yaani mimi nakwambia leo kuna ubinafsi. Wao wanaenda kusimama madhabahuni, acheni wivu. Wewe tumeshafahamu. Tumeshajua hiyo tabia wachungaji mnayo. Badala kabisa kwaya inaimba kila siku pale pale madhabahuni. Hizi inaimba kila siku pale pale madhabahuni. Kuna vitu umevisikia. Sasa badala wewe mwenyewe uvifanyie utafiti, uvifanyie upelelezi, uvifanyie utafiti, unaenda kutunga ujumbe. Kesho unakuja, Bwana amenipa ujumbe mzuri, haleluya. Bwana penzi, acheni mambo hayo ya wivu. Mungu amekupa ujumbe. Ningekuwa Muislamu ningesema astaghfirullah. Mungu awasaidie sana. Mungu wa mbinguni awasaidie sana. Awasaidie sana. Washirika mpaka wanaanza kusema vibaya mwenyewe. Tunaanza kusema washirika wanasema kumbe ni wewe ndio pando ulilolipanda. Ndio umepanda sasa. Mungu anakupa mavuno. Kuna mambo mengine tunamlalamikia shetani. Unaona? Kuna mambo mengine tunamlalamikia shetani. Kumbe hata shetani mwenyewe hausiki, ni akili zetu wenyewe. Akili zetu wenyewe. Mungu anakupa mavuno, unaanza ninamkanyaga shetani wewe. Afu duniani hakuna kitu cha sala hata siku. Kwanza kama nielewa. Duniani hakuna kitu cha sala. Dunia nzima hakuna kitu cha sala. Yaani vyote tunavyoona ni faida. Hakuna sala duniani. Ni faida. Kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu atavuna. Apandacho mtu atavuna. Kwa hiyo hapa duniani hakunaga kitu cha sala. Yaani vyote ni faida. Ukizulumu, umepanda kuzulumu, wewe kesho unazulumiwa. Yaani si umepanda kuzulumu? Wewe kijana leo umepanda kutongoza tu binti twa watu. Kila kabiti unakaambia atakuoa. Ukiona kabiti unakaambia atakuoa. Utakuoa. Takuoa. Unamfanya binti wa watu anarudi saa 7 ya usiku nyumbani, unambebesha mimba, unaikataa mimba. Kesho Mungu akikugeuzia ubao kwa watoto wako, usianze kusema eti Mungu anipendi, Mungu anioni, amenipa watoto. Hapana, wewe ndio umepanda. Umepanda mwenyewe. Kwa Mungu anakupa mavuno. Kwa duniani hakuna kitu cha sala hapa. Yaani vyote ni faida kwa sababu Mungu anakupa mavuno ya ulichokipanda. Haleluya. Mungu anakupa mavuno ya kile ulichokipanda. Umepanda kudhulumu na wewe unadhulumiwa. Haleluya. Umepanda kuwadanganya mabinti za watu na wewe kesho mabinti zako wanadanganywa. Haleluya. Umepanda kukataa mimba na wewe kesho mabinti zako na shangaa wenyewe wanakataliwa. Sema haleluya. Kwa sababu ndicho ulichokipanda. Haleluya. Kwa hiyo mtambua chungaji, mtambua. Katika dunia tulionayo hakuna kitu cha sala. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu cha nini? Cha sala. Vyote ni faida. Hakuna kitu cha sala hapa. Vyote ni faida. Amina. Umepanda unavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapanda unavuna. Mnaona? Kanisani. Kwenye vikao. Unakuwa na vikao huko vya viongozi, halmashauri wanakaa. Sasa natokea mtu, unakuta watu makanisani mnayeyusha mawazo ya watu. Unakuta mtu anatoa wazo zuri, lakini nyie mnaliyeyusha. Mnayeyusha mawazo ya watu. Watu wanatoa mawazo mazuri, lakini mnayapotezea. Ndio maana hata mipango yenu na yeye Mungu anapotezea. Haleluya. Si umepanda kupotezea mawazo ya watu. Watu wewe mchungaji wanakuletea malalamiko, unapotezea. Na Mungu na yeye mipango yenu mnayopanga na yeye anapotezea. Unaona? Sema amina. Haleluya. Wewe watu wanakuletea
sawa mchungaji, kuna hichi na hichi kinachoendeka, wewe unapotezea, tena unampa tu maandiko twa kupotezea. Na yeye Mungu mawazo yako, mipango yenu na yeye anapotezea. Yaani kwani si umepanda kupotezea? Watu wanakuletea malalamiko, wewe unaanza kusema eti wanaona wivu. Wapi? Nasemaga mwenye huduma lazima aone wivu wewe. Nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Sema amina. Biblia inasema msiwe imani yenu msionayo kwa upendeleo. Sasa we mchungaji, washirika wanakuletea, mchungaji hapa kuna kosa limetendeka, mchungaji hapa unaanza kusema eti wanaona wivu. Tena unawapa tu maandiko twa kuwapotezea potezea. Sasa na wewe ukipanga mipango na yeye Mungu anakupotezea. Haleluya. Si umependa kuwapotezea wenzako na yeye Mungu baadaye anakupotezea. Inakuwa ni moja bila, kwa sababu umepanda kuwapotezea na wewe Mungu kesho anakupotezea. Haleluya. Mwenye huduma lazima uone wivu. Wewe uone wivu. Mwenye huduma lazima uone wivu. Lazima uone wivu mwenye huduma. Lazima uone wivu ili ukue. Lazima uone wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uone wivu ili uweze kukua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Acheni kupotezea mawazo ya watu. Hapa ni tumaandiko tu kuwapotezea. Afyo tabia ya kuhubiri tu upande mmoja. Yaani unahubiri tu upande mmoja. Yaani unamhubiria tu mtu faida ya kila kitu kina hasara na faida hapa duniani. Kila kitu hapa duniani kina hasara na kina faida, kila kitu. Kwa hiyo usije ukasimama madhabahuni ukamhubiria tu mtu faida. Mwambie na hasara ya kile kitu. Kuna faida ya kutii viongozi na hasara ya kutokutii viongozi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 23 pale utaona kuna hasara pia za kuwatii viongozi. Kiongozi kipofu ukimtii, nyote mnakuwa vipofu, mnaenda kudumbukia shimoni. Hiyo yote hamtuhubiri. Kila siku mnatuhubiria watii viongozi. Sasa wewe nishagundua ni kipofu kiongozi, takutii ni kutii kipofu. Kiongozi kipofu ni kutii. Lazima uwape tazari. Ndio maana Biblia ikatuweka wazi na kusema ya kwamba zijaribuni hizo roho, je, zinatokana na Mungu? Maana Biblia imetupa wazi kuzijaribu hizo roho. Kwa hiyo hata mchungaji wako una hakika wakuna na mbele za Mungu ni kweli ama ndio zile janja. Usiogope kwenda mbele za Mungu. Yaani watu acheni uoga. Haleluya. Acheni uoga. Mwache. Mungu ni Mungu ambaye anapenda haki. Mungu ni Mungu mwenye haki. Cheni uoga. Mungu anapendezwa na haki. Mungu anahitaji haki. Mungu hataki watu waoga, watumishi waoga. Ndio maana anamwambia Yoshua, uwe hodari na ujasiri mwingi, uwe hodari na ushujaa mwingi. Yoshua anaambia uwe hodari na ushujaa mwingi. Wala kwa mwoga. Mungu hataki watumishi waoga. Mungu anataka watumishi majasiri.